Sasa usiniangushi. Mimi hiyo hela nitakuongezea hata nyingine. Mimi nataka nijue mbiva mbichi ni zipi. Sikiza nikwambie. Kwa jambo hilo wewe ondoa shaka na mimi kwa sababu hata mwenyewe mpaka unanitafuta mimi naweza unanielewa. Hakuna mtu atasionijua hapa mtaani. Simuelewa show zangu ni kali. Mtu akigusa zima anasi. Kwa hiyo siko hapo ndani. Wewe uko ndani. Nenda nenda. Basi possible. Wewe nenda. Au si. Hey baby. Yani leo nimekuja kukupa vitu, vitu konki nadhani mwenyewe unanijua mtani. Chenga ukia fursa mwanaume gani umekaa tu umedora dora. Basi tulia na wewe, mbona unakuwa hivyo? Sikiza nikwambie. Kwa mdogo wako mpaka mimi mwenyewe konki nimeshindwa, basi hakuna mtu atakayeweza. Yaani huyo mtafutilie ng'ombe au nguruwe au mbuzi atakayeweza. Samahani kwa eti. Huyu kipere kabisa.